Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ya tunamshangilia Bwana kwa ajili ya jumbe mbalimbali ambazo tunaendelea kuzipata na tunaendelea kushare na ninyi. Leo ni siku nyingine tena ambayo tumepata siri nyingine katika Biblia ambayo tunatamani tushare wote. Mimi rafiki yako na mchungaji ambaye ninawapenda na napenda injili ya Bwana iendelee kuenea kote. Natamani ni share na ninyi tena siku ya leo neno la Mungu. Tutakuwa na tafakari inayosema, na hii itakuwa ni sehemu ya kwanza, inasema Mungu hato tupungukia wala hato tuacha. Ni tafakari ya pekee sana, imenibariki nami natamani na wewe ubarikiwe kwayo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya wakati huu tunapoenda kutafakari juu ya ahadi yako hii ya kwamba hautatupungukia wala kutuacha. Nakusina kuomba utusaidie na utuelimishe katika jina la Yesu. Amina. Ya, nilikuwa na tafakari katika kitabu kile cha kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 msali wa kwanza mpaka wa 8. Ndio tafakari yetu itakuwa hapo. Kumbukumbu la Torati 31 msali wa kwanza mpaka wa 8. Kuna ahadi ambayo Musa alielekezwa na Mungu. Na natamani pia tuitafakari siku hii ya leo. Kisoma kuanzia mstari wa kwanza, anasema Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya yote. Akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120. Siwezi tena kutoka na kuingia. Na Bwana ameniambia hutavuka mto huu wa Yordani. Bwana Mungu wako ndiye atakaye vuka mbele yako. Bwana Mungu wako ndio atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako naye atawamiliki. Na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Fungu la 4 anasema Bwana atawatenda hao kama vile alivyowatenda Sihoni na Ogu, wafalme wa Waamori na nchi yao ambao aliwaharibu. Fungu la 5 anasema, naye Bwana atawatia mikononi mwenu nanyi mtawatenda kadri ya amri ile aliyowaamuru. Fungu la 6 na 7 na 8 ndio nilifurahi sana. Anasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowapia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Mstari wa mwisho anasema, naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Usiogope wala usifadhaike. Usiogope wala usifadhaike. Sasa haya mafungu nimeyasoma alaka alaka ili ujue somo letu liko hapo. Iki kipindi ni kipindi ambacho hawa wana wa Israeli wametoka Misri, wako katikati sasa wanaenda Kanani, wako katikati ya safari. Na kitu ambacho ninakiona hapa, yule Musa aliyefanya miujiza mikubwa kule Misri kipindi wanatoka, mpaka akawa anapiga chini fimbo yake linatokea linyoka linachukua vile vinyoka vya Farao, paka ile pigo la mwisho la wazaliwa wa kwanza, paka Baali ya Shamu inapasuka kwa sababu ya uwepo wake,
na kwa sababu ya kile alichokuwa anawatia moyo na kuwaelekeza Israeli. Alikuwa ni kiongozi ambaye ni tumaini la wengi. Kuna kipindi alikuwa akinyosha fimbo hivi, vita vinapiganwa na ushindi unapatikana. Kuna kipindi ambacho alipiga mwamba, maji yakatoka na watu wakanywa. Kuna kipindi ambacho alikutana na maji machungu ya mala na ikaonekana hayanyweki, lakini yeye akamwomba Mungu, Mungu akamuelekeza, akayatibu yale maji na watu wakanywa yakiwa si machungu tena. Alifanya miujiza mingi kabisa. Huyu Musa aliyekuwa tegemeo, leo Mungu anamwambia hautaenda Kanani tena, hautaingia Kanani. Katika miaka hiyo ya 120 kwenye uzee wako, utafia hapa hapa, hautasonga mbele. Na Musa sasa anaambiwa aje awaambie watu. Unajua kipindi kile walikuwa wakiweka kambi, wakitembea, wakifika sehemu wakaweka kambi, wao na mifugo yao wanakaa kwenye vibanda. Kwa hiyo katika vibanda vyao wametengeneza, wamekaa kwenye mahema yao. Taarifa zinakuja ya kwamba jamani, yule kiongozi wetu, yule kiongozi wetu anasema anafia hapa. Hataweza tena kwenda huko tunakoenda. Zilikuwa ni taarifa za kustusha sana. Unaweza kusoma ukachukulia ni kawaida, lakini kama wewe ndio, hebu tathmini au hebu tafakari, sorry, tafakari. Tafakari kama wewe ndio ungekuwa katika ile kambi. Katika ile kambi, mtu ambaye nitegemeo mnasikia kwamba atauawa, atakufa. Nakumbuka mwaka jana, nadhani ni mwaka jana ambapo mwaka jana ambapo kuna msiba mkubwa ulitokea kwa taifa, kwa taifa la Tanzania. Mwanzoni Lumasi zilipoanzaanza, kiongozi wetu yawezekana anaumwa, yawezekana hivi, watu wakawa hawaamini. Lakini sasa ilipokuja kutangazwa kabisa kwamba imetokea shida, amefariki, watu wengi waliumia. Wengi wakaumia. Niliona watu wana enda kutazama jinsi anavyopelekwa kule nyumbani Chato kwenda kupumzishwa katika kaburi. Wengi waliumia sana. Sasa Musa alikuwa ni zaidi ya kiongozi tu wa kawaida wa taifa. Alikuwa pia ni nabii. Kwani mtu ambaye Mungu amemtumia amefanya mambo makubwa sana. After alifa zinakuja za ghafla ya kwamba Musa anakufa. Unajua watu wengi walilia katika ile kambi. Watu wengi waliona giza mbele yao. Wakasema sasa ni tunaenda wapi? Mbona kiongozi wetu anakufa? Huyu aliyetutoa Misri kutuleta huku, sasa mbona anatuacha anafia jangwani? Ninaona jinsi ambavyo wale watu ambao zamani walikuwa wananungunika na kudai ya kwamba ikiwezekana warudishwe Misri, wanavyo lalamika na kuongea maneno ya ajabu sana. Ninaona jinsi watu ambavyo wanakatishana tamaa katika hiyo kambi. Lakini Musa yeye anawaletea huo ujumbe, lakini anawatia moyo. Kisoma mstari wa sita, mstari ya juu kidogo, Musa anawaambia Mungu ameniambia. Nadhani ni ule mstari wa tatu, wa nne na wa tano. Ya kwamba Mungu ameniambia yeye bado yupo, yeye afi, ataenda pamoja nanyi, lakini pia ameniambia ni mweke Yoshua ndiyo awe pamoja nanyi kuwa kiongozi kwenda nchi ya ahadi. Lakini hawa watu bado wakawa wananungunika. Sasa mstari wa sita, wa saba na wa nane, neno hili la ahadi ambalo wakati huu tunalitafakari ndipo linajirudia. Mstari wa sita anawaambia hawa watu, anasema iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msifadhaike, maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia
wala hata kuacha. Unajua, Musa anaongea hivi akiwa na ujasiri ya kwamba Mungu wa Musa ndiye Mungu wa Israeli. Mungu wake aliyemtumia ndio anaye uwezo wa kutumia mtu yeyote mwingine wakati wowote. Yaani Mungu ambaye alitumia watu wengi zamani ana uwezo wa kutumia hata wewe unayenisikiliza. Mungu aliyemtumia Musa ana uwezo wa kumtumia hata Yoshua. Kwa hiyo aliyekuwa anatenda hayo yote toka kule Misri mpaka huku ni Mungu, si Musa. Yawezekana kuna watu tunaweka tumaini kwa watu. Yawezekana kuna watu tunaweka tumaini kwa ndugu. Yawezekana watu tunaweka tumaini kwa wazazi. Sawa, tafikia hatua ndugu atakufa. Tafikia hatua kiongozi atakufa. Tafikia hatua mzazi atakufa. Kuna kipindi fulani nafikia hatua yule unayeweka tumaini kwake na yeye sasa mambo yanakuwa mengi, anafilisika saa nyingine. Saa nyingine anaugua, saa nyingine anapata shida kubwa. Wenda wewe ambaye unasoma, unasomeshwa na yeye. Wenda wewe ambaye una kampuni, kampuni ni la kwake huyu bwana ambaye anaingia katika shida hiyo. Wenda wewe ambaye uko katika eneo fulani, katika imaya fulani, unakuta ile imaya ni ya huyo mtu. Sikiliza. Shida sio huyo mtu. Shida ni imani yako. Musa anawatia moyo hawa, anawaambia iweni hodari, wenye moyo wa ushujaa, msiogope wala msifadhaike, msiwe na hofu. Unajua hofu inaondoa imani. Hofu, mashaka, wasiwasi vinaondoa imani. Anawatia moyo, anawaambia msihofu wala msifadhaike, maana Bwana Mungu ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, hata wapungukieni wala hata waasha. Hata Yoshua naye anatiwa moyo, anaambiwa Bwana Mungu wako ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, usiogope wala usifadhaike. Na Yoshua ninampenda, alikuwa ni mtu wa imani. Yoshua hakuogopa wala hakuhofu kitu chochote, na alishika kijiti cha Musa. Bado mstari wa saba Musa anaendelea kuongea, anasema Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, wale ambao wametaluki, wamekata tamaa, anawaita Israeli wote, anamwita na huyu kiongozi mpya sasa, anamwambia hivi. Sema Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowapia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawarisisha. Anarudia yale yale maneno, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mstari wa 8 anasema, naye Bwana ndiye atakaye kutangulia, atakaye kuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike, usiogope wala usifadhaike. Nami nakwambia, haijalishi uko katika situation hipi, hajalishi uko katika hali hipi, hajalishi uko katika mazingira yapi. Yawezekana kuna mtu uliyekuwa unamtarajia lakini ghafla imekuja habari mbaya. Yawezekana kulikuwa na kazi uliyokuwa unatarajia, ghafla imekuja habari mbaya, umefukuzwa kazi. Yawezekana kulikuwa na kitu ulichokuwa unakitarajia, wenda umetarajia pesa sehemu fulani lakini hizo pesa zimeyeyuka, mipango hiyo imekataa. Yawezekana kuna mambo fulani wewe ambao ulikuwa unayaamini sana lakini yamevurugika. Nena kutia moyo, usiogope. Usiogope. Kuwa na imani kwa Mungu. Mungu hata kupungukia wala hata kuacha. Inasemekana hata Yoshua alipoingia katika hii kazi ya kuliongoza taifa la Israeli, kipindi hicho Musa sasa amefariki. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua 1 mstari ule wa 5, Biblia inasema Mungu mwenyewe anamtokea tena Yoshua, anarudia kile kile. Anamwambia Yoshua ya kwamba hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Sitakupungukia wala sitakuacha. Yoshua 1 mstari ule wa 5. Lile ambalo kitabu cha Deuteronomy, kitabu cha Kumbukumbu la Torati inachokisema ndio kinakuja kusemwa tena na Mungu katika kitabu cha Yoshua, ya kwamba Mungu hatampungukia wala hatamwacha. Ni ahadi, Mungu ana ahadi nyingi sana. Ahadi moja wapo ambayo ninaipenda ni hii, ya kwamba katika kila mazingira Mungu hatatupungukia hata tuacha. Wewe angalia, huyu Musa aliyetumiwa kupasua Bahari ya Shamu na watu wakapita, Yoshua anakuja anapasua mto Yordani na watu wanapita.
Yoshua anakuja anatumia tarumbeta kupiga tarumbeta, ile Yeriko inadondoka. Ushindi unapatikana kwa Israeli. Yoshua anatumika kufanya mambo makubwa kama aliyokuwa anayafanya Musa. Na hii ndio inamaanisha kwamba Mungu ni yeye yule jana leo na hata milele. Kile yule Mungu wa Musa ndiye ana uwezo kwa Mungu wa Yoshua. Ndiye Mungu aliyekuja tena kama Mungu wa Elia. Ndiye Mungu akaja kuwa tena Mungu wa Elisha. Ndiye Mungu ambaye anakuja tena anakuwa Mungu wa akina Paulo, Mungu wa akina Petro na Mungu wa akina Yohana. Kwa kivuli chao tu hivi wana ponya watu. Kipindi hicho cha nyuma, Mungu aliyewatumia hao ndiye Mungu anayehitaji kututumia na sisi. Anasema hata tupungukia wala hata tuacha. Katikati ya situation mbaya kiasi gani, katikati ya majanga makubwa yanayotokea kwa ghafla ya kuumiza kiasi gani, Bwana anasema yeye bado yupo mlinzi wa Israeli. Yeye asinzii wala halali. Yeye akulindaye na kutunzaye. Yeye anasema sita kupungukia na wala sita kuacha. Kama ambavyo hakumpungukia Yakobo kipindi anaenda kwa Labani, ndivyo hivyo hivyo alituahidi Yesu kipindi anaenda mbinguni ya kwamba atakuwa pamoja nasi mpaka hata ukamilifu wa dahali. Hata tupungukia wala hata tuache. Mungu yuko pamoja nasi. Usiogope. Kama alikuinulia mzazi wa kukusaidia, kama huyo mzazi hayupo, Mungu yupo sasa hivi. Atakuinulia mtu mwingine wa kukushika mkono. Atakuinulia msaada kwa namna nyingine tofauti kabisa. Kama ilitokea ukapata ugonjwa, Mungu yupo, hata kupungukia, ana uwezo wa kukuponya. Kama ilitokea ukafukuzwa kazi, Mungu yupo, ana uwezo wa kuinua msaada ukapata kazi hata nzuri kuliko ile ya kwanza. Mungu hapunguki mtu yeyote wakati wowote. Mungu huwa anapenda tuwe washindi. Mungu huwa anapenda tuwe washindi. Mungu aliyemuinua Musa ndiye Mungu aliyemuinua Yoshua kwa ajili ya watu wake washinde. Mungu ambaye alikusaidia pindi fulani ukapata elimu ndiye Mungu ambaye ataendelea kukusaidia leo katika familia yako. Mungu ambaye alikusaidia pindi fulani ukapata mume mzuri ndiye Mungu ambaye leo ana uwezo wa kukusaidia katika mambo ya kiuchumi. Mungu ambaye alikusaidia katika imani ukaelewa kweli na ukaingia katika imani ndiye Mungu ambaye ana uwezo wa kukusaidia katika masuala mengine yote ya maisha yako. Mungu yeye ni Mungu wetu. Na kila wakati huwa tunakuwa naye. Si tu hapa na hapa ya kwamba yuko kushoto mimi niko kulia. Tunakuwa naye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa hiyo akiwa ndani yetu anasoma mawazo yetu. Anasoma maumivu yetu. Anasoma yote tunayoyapitia. Mipango yetu yeye anaijua. Kesho yetu yeye anaifahamu. Hata tupungukia wala hata tuacha. Nikutie moyo, muombe Bwana. Bwana hata kupungukia wala hata kuacha. Katika Israeli, walijisahau wakadhani ya kwamba Mungu yuko mbali. Mungu alikuwa kwenye wingu lile. Ukisoma kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 21 na kuendelea, utagundua Mungu alikuwa kwenye lile wingu kipindi cha mchana akiwakinga na jua jangwani. Lakini pia alikuwa kwenye nguzo ya wingu usiku akiwa anawamulikia. Si Musa aliyekuwa anawasaidia, ni Mungu ndiye aliyekuwa anawasaidia. Si ndugu yako huyo ambaye alikuwa msaada ndiye aliyekuwa anakusaidia, au kazi yako ndio ilikuwa inakusaidia, ni Mungu ndiye aliyekuwa anakusaidia. Mungu ana uwezo wa kuinua msaada mwingine tofauti na kule ulikokuwa unatarajia. Muombe yeye, atakuonyesha cha kufanya na jina la Bwana litatukuzwa. Naomba nikuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sehemu ya kwanza ya somo hili linalosema Mungu hata tupungukia wala hata tuacha. Ni ahadi yako. Nikusina kuomba endelea kuitimiza kwa watoto wako. Na jina lako likatukuzwe zaidi na zaidi. Asante kwa sababu utatenda na utawashindia. Katika jina la Yesu. Amina.